Haleluya, haleluya, mtu wa Mungu unayenisikiliza. Bwana Yesu asifiwe sana. Na kusalimu kwa jina la Mungu Baba na la Mwana na la Roho Mtakatifu. Lakini pia mtu wa Mungu, mahali popote unapotufuatilia na mahali popote unapotusikiliza, karibu sana kwenye maombi yetu ya usiku wa leo. Na muda huu, mpendwa msikilizaji, share linki yetu hii ya maombi. Karibisha ndugu zako, jamaa zako, rafiki zako na watu wako wa karibu, waambie ya kwamba maombi yetu yamekwisha kuanza. Hivyo kwa pamoja tujumuike, tuweze kuomba maombi haya, na kwa pamoja tutaona mkono wa Mungu ukitutendea makuu kwa jina la Yesu Kristo. Mpendwa wa Mungu, kama ambavyo unafahamu, tupo kwenye maombi ya urejesho. Hivyo usiku wa leo tutaendelea na maombi haya. Kwa hiyo ninaomba ujiandae kwa habari ya kuomba maombi haya ya urejesho. Na chochote ambacho unatamani kukiona kikirejeshwa kwenye maisha yako baada ya maombi haya usiku wa leo kitarejeshwa kwa jina la Yesu Kristo. Mtu wa Mungu, muda huu pia ninaomba upate nafasi nzuri kabisa ya kuandika maombi yako, mahitaji yako, vitu ambavyo unatamani kuona Mungu anakutendea. Andika kwenye karatasi yako. Mwisho kabisa wa maombi, tutakapokuwa tunaombea maombi yetu haya ambayo yalikusanywa siku ya kongamano, basi tutaombea na maombi yako huko yalipo kwa jina la Yesu Kristo. Mpendwa wa Mungu, ninaomba tuombe ili tuweze kuendelea na maombi yetu ya usiku wa leo. Baba, katika jina la Yesu Kristo, Mungu mwaminifu, ninakushukuru sana. Mungu mwaminifu, ninasema asante kwa ajili ya huruma zako na rehema zako kwenye maisha yetu. Usiku wa leo Baba yangu, tunajiweka wakfu kwa jina la Yesu Kristo. Ninaomba Mungu wangu utuhudumie. Ninaomba Mungu wangu useme na maisha yetu. Ninaomba Mungu wangu useme na mioyo yetu, sema na akili zetu, sema na fahamu zetu. Lakini zaidi ya yote, sema nasi neno lako, neno la wakati, neno lililokusudiwa kwenye mbingu, neno ambalo tutakapolisikia litatutoa watoto wako kutoka kwenye maangamizi na vifungo vyote vya nguvu za giza kwa jina la Yesu Kristo. Lakini zaidi ya yote, Mungu wangu, ukatuponye, ukatusaidie watoto wako, ukatufungue watoto wako, ukatulee watoto wako, ukatupe vitu ambavyo tunatamani kuviona kwenye maisha yetu katika jina la Yesu Kristo. Lakini zaidi ya yote, Mungu wangu, ukatushushie Roho wako Mtakatifu ndani ya mioyo yetu, ndani ya nyumba zetu, akakae na sisi baada ya maombi haya kwa jina la Yesu Kristo. Mungu, naomba na kushukuru. Amen. Amen, amen. Mpendwa wa Mungu unayenisikiliza, kwa wewe ambaye unaandika, basi naomba uandike kichwa chetu cha somo cha usiku wa leo ambacho kinasema maombi ya urejesho sehemu ya 3. Bwana Yesu asifiwe sana. Kwa wewe ambaye unaandika, basi naomba uandike kichwa chetu cha somo cha usiku wa leo ambacho kinasema maombi ya urejesho sehemu ya 3. Na mtu wa Mungu, bado tunasimama na neno ambalo linatoka kwenye Zaburi ya 126 mstari wa 1 na mstari wa 2. Neno la Mungu linasema hivi: Bwana alipowarejeza mateka wa Sayuni, tulikuwa kama waotao ndoto. Mstari wa 2, ndipo kinywa chetu kilipojaa kicheko na ulimi wetu kelele za furaha. Ndipo aliposema katika mataifa, Bwana amewatendea mambo makuu. Mtu wa Mungu, ukisoma ili andiko, unaona mateka wa Sayuni wanasema ile siku Bwana alipowarejeza walikuwa kama waotao ndoto. Kwa hiyo hawa wa Sayuni, mtu wa Mungu, waliwekwa mateka. Hawa wa Sayuni, mtu wa Mungu, walifungwa. Hawa wa Sayuni, mtu wa Mungu, waliibiwa. Na hawa wa Sayuni, mtu wa Mungu, ukisoma ili andiko unaona walikata tamaa. Ndio maana ile siku Mungu anawakumbuka na kuwatangazia uhuru wao, wenyewe wanasema walikuwa kama waotao ndoto. Maana yake nini? Hawakutarajiwa kuwekwa huru. Hawakutarajia kuona hiki kifungo kikifunguliwa kwenye maisha yao.
Na nini nataka nikwambie mtu wa Mungu usiku wa leo? Chochote ambacho umefungwa na shetani, mahali popote ambapo shetani amekuweka mateka, usiku wa leo baada ya maombi haya, Mungu atakurejeshea. Mungu atakurejesha. Bwana Yesu asifiwe. Na wewe utakuwa kama Wasayuni. Utadhani ya kwamba unaota ndoto, kumbe ndio uhalisia. Lakini kuna kitu hawa Wasayuni wanasema hivi: ndipo kinywa chetu kilipojaa kicheko na ulimi wetu kelele za furaha. Manake nini, mtu wa Mungu? Yeyote anayerejeshewa kitu anapata kicheko. Bwana Yesu asifiwe. Ulimi wake unajawa na kelele za furaha. Na neno la Mungu linasema hivi: ndipo aliposema katika mataifa, Bwana amewatendea mambo makuu. Kwa hiyo unaporejeshewa kitu, urejesho unapokuja kwenye maisha yako, hata watu wengine wanaona lile tendo jema ambalo Mungu amekufanyia. Mtu wa Mungu, kinywa chako usiku wa leo kitajaa kicheko. Ulimi wako, mtu wa Mungu, utajaa kelele za furaha. Watu waliofikiri ya kwamba Bwana amekusahau, wao wenyewe watasema Bwana amekutendea mambo makuu. Nimekwambia mtu wa Mungu, siku wa leo tunaenda na maombi ya urejesho sehemu ya 3, ikiwa ni sehemu yetu ya mwisho. Na neno la Mungu, mtu wa Mungu, linatuambia hivi: utukufu wa mwisho ni mkubwa kuliko ule utukufu wa mwanzo. Kwa hiyo mtu wa Mungu, uwe na uhakika usiku wa leo, upako wa Mungu, uwepo wa Mungu, uwezo wa Mungu utakuwa ni mkubwa juu ya maisha yako. Bwana Yesu asifiwe. Mungu atakutendea mambo makuu ya kushangaza kwa jina la Yesu Kristo. Mtu wa Mungu, nimetoka kukwambia kwenye maombi ya urejesho sehemu ya 1 na sehemu ya 2. Kwa wewe ambaye ukupata nafasi ya kusikiliza, nitaomba upate nafasi ya kuweza kusikiliza. Kulikuwa na familia moja, mtu wa Mungu. Hii familia ilikuwa ni ya Adam na Eva. Na hii familia, mtu wa Mungu, walikuwa wanaishi kwenye mji wao ambao unaitwa Eden. Ukisoma Biblia, neno la Mungu linasema walikuwa wanaishi mashariki mwa Eden. Na mahali walipokuwa wanaishi hii familia ya bwana Adam na Eva, Mungu aliwabariki sana. Mungu aliwabariki kwa baraka za rohoni na kwa baraka za mwilini. Manake nini? Mwilini, mtu wa Mungu, hii familia Mungu aliwabarikia uchumi, Mungu aliwabarikia afya, Mungu aliwabarikia chakula, Mungu aliwabarikia uzima, Mungu aliwabarikia mema mengi. Walikuwa hawana tabu. Bwana Yesu asifiwe. Bwana Yesu asifiwe, mtu wa Mungu. Na rohoni, mtu wa Mungu, Mungu aliwabarikia. Walikuwa na mahusiano mazuri sana na Mungu. Mungu alikuwa na kawaida ya kwenda kuwatembelea kila siku saa 9 alasiri. Bwana Yesu asifiwe. Walikuwa wanamuona Mungu kwenye malango yao. Mtu wa Mungu, Mungu aliwasaidia Adam na Eva, walikuwa na maelewano mazuri. Manake nini? Ndoa yao ilikuwa ni njema mbele za Bwana. Ndoa yao ilipata kibali mbele za Bwana. Na Bwana alikuwa anawapenda. Bwana Yesu asifiwe. Lakini neno la Mungu linasema siku moja kwenye mji wao, hii familia walipata mgeni. Bwana Yesu asifiwe. Huyu mgeni aliyeenda kuwatembelea ndani ya mji wao, mtu wa Mungu, anaitwa nyoka. Na neno la Mungu alituonyeshi wakati nyoka anaenda kuitembelea hii familia, Adamu alikuwepo wapi? Lakini neno la Mungu linasema Eva, mke wa Adamu, ndiye aliyempokea huyu mgeni. Na tangu siku ile, huyu mgeni nyoka alipofika kwenye nyumba ya Adam na Eva, kuna vitu vinaibiwa kwenye maisha yao. Huyu mgeni, mtu wa Mungu, hakuwa mgeni wa kawaida. Hakuwa mgeni aliyeingia kwenye malango yao akaleta heri. Lakini huyu mgeni alibeba shari. Tangu alipoingia kwenye ile nyumba ya Adam na Eva, kwenye mji wao, ule mji uliharibika. Mahusiano yao na Mungu yalikufa tangu saa ile. Ndoa yao, mtu wa Mungu, iliharibika. Maelewano kati ya mume na mke yaliharibika. Fellowship yao waliokuwa nayo kati yao na Mungu iliharibika. Uchumi wao mzuri, walikuwa wanakula bila shida,
walikuwa na kazi yao nzuri, walikuwa na nafasi yao nzuri, walikuwa wanakaa mazingira mazuri. Mtu wa Mungu, tangu ile siku yule mgeni alipoenda, vyote viliharibika. Bwana Yesu asifiwe. Baada ya yule mgeni kuondoka, unaona ile familia ilikuwa haina amani tena. Unaona ile familia walianzisha utaratibu na tabia ambazo hazikuwepo, walianza kujificha. Mungu alipoenda hakuwaona tena. Wakati mwanzo kabla ya mgeni kwenda, Mungu alikuwa anawaona. Alikuwa akifika anawakuta pamoja. Lakini yule mgeni alipoondoka, ndani ya ile nyumba kuna vitu viliibiwa. Ndio maana nimekuambia ndani ya mwezi huu tunaomba maombi ya urejesho. Kwa sababu mtu wa Mungu, kuna vitu umeibiwa. Kuna vitu umenyang'anywa. Kuna vitu shetani amevichukua, lakini wewe mwenyewe hujui vimechukuliwa lini. Mtu wa Mungu, kuna mgeni alikuja kwenye maisha yako, na tangu siku alipoondoka, ndoa yako ilivunjika, shule yako ilianza kuwa mbaya, kazi yako iliharibika, biashara yako ilikufa, madeni yaliingia kwenye mji wako, nyota yako, kile kibali ambacho watu walipokuwa wakikuona wanakushangilia kiliharibika, nuru yako ilipotea, ulikuwa giza au uonekani tena, mpaka unajiuliza nini kimetokea. Bwana Yesu asifiwe. Hili ndio jambo au ndio tukio ambalo Adam na Eva walikutana nalo kwenye mji wao. Unaona, waliingiza hasara kubwa sana. Mapooza yaliingia kwenye ardhi yao. Unaona, walihamishwa kwenye nyumba waliokuwa wanakaa, nyumba nzuri. Unaona, walibadilishiwa kazi waliokuwa wanafanya. Unaona, walijificha, walikuwa wataki tena kuonana na Mungu, mpaka Mungu alipoenda kuwatembelea anauliza, uko wapi? Mko wapi? Wanasema, tulisikia sauti yako tukajificha. Bwana Yesu asifiwe. Sasa mtu, unasikiaje sauti ya Mungu unajificha? Wakati wote tuko bize tunamtafuta kumuona Mungu. Kwa nini unajificha, mtu wa Mungu, mbele ya uso wa Bwana? Kwa nini hauna furaha tena ndani ya moyo wako? Mtu wa Mungu, ni kwa sababu ya uwizi. Ni kwa sababu adui ameiba. Ndio maana mtu wa Mungu, ili mlazimu Yesu aje ili aturejeshe. Ndio maana nimekusomea kwenye Zaburi ya 126 mstari wa 1 na wa 2. Wanasema hivi, Bwana alipowarejeza mateka wa Sayuni, ilikuwa ni lazima Bwana aende awarejeze, kwa sababu mahali walipoingia wenyewe hawawezi kutoka. Ndio maana wale wanasema tulikuwa kama tuotao ndoto. Mtu wa Mungu, ndio maana Bwana atakurejeza ndani ya usiku wa leo kwa jina la Yesu Kristo. Bwana Yesu asifiwe. Neno la Mungu linasema, mjadala kwenye hii nyumba ulikuwa mwingi. Mungu aliwauliza Adam na Eva, nini kimetokea? Mbona naona uharibifu? Mbona naona mmeibiwa? Adamu anasema, ukisoma kwenye Mwanzo 3:12, Adamu akasema, huyo mwanamke uliyenipa awe pamoja nami ndiye aliyenipa matunda ya huo mti nikala. Unaona, mtu wa Mungu, anaanza kutupiana maneno. Hii tabia haikuwepo mwanzo. Kwa hiyo mtu wa Mungu, unashangaa kwenye maisha yako kuna aina tabia zimezaliwa, au jui zimezaliwa wapi. Ni mtu uliyemkaribisha kwenye malango yako, kuna kitu amekiingiza. Bwana Yesu asifiwe. Ameiba amani ya familia yenu, ameiba kicheko cha familia yenu, ameiba kuongea kwa pamoja kwenye familia yenu, ameiba vikao vyenu vya faraga mlivyokuwa kwenye familia yenu, ameiba amani ya chumbani kwenu. Mlikuwa mnalala pamoja, mnaongea vizuri, lakini sasa hivi tangu huyo mgeni alipokuja, baba na mama mmebadilishana vyumba. Hasara kubwa sana imeingia. Ngoja nikuonyeshe andiko moja, mtu wa Mungu. Naomba dada Kristo nisomee Yohana 10 mstari wa 10. Ngoja nikuonyeshe kitu. Yohana 10 mstari wa 10. Mwivi haji ila aibe na kuchinja na kuharibu. Mimi nalikuja ili wawe na uzima, kisha wawe na tele. Bwana Yesu asifiwe. Amen. Ukisoma mtu wa Mungu kwenye hii Yohana 10 mstari wa 10, neno la Mungu linasema hivi, mwizi haji ila aibe na kuchinja na kuharibu.
Unaposoma ili andiko, mtu wa Mungu, kwenye Biblia ya habari njema, anasema mwizi huja kwa shabaha ya kuiba, kuua na kuharibu. Maana yake nini? Mwizi anapokuja kwenye malango yako, lengo lake linakuwa ni aibe, ni achinje na kuharibu. Mtu wa Mungu, tunapomzungumzia mwizi kwenye maisha yako, maana yake tunamzungumzia shetani, tunamzungumzia ibilisi, tunazungumzia mapepo, tunazungumzia majini, tunazungumzia mawakala wote wa nguvu za giza kwenye ulimwengu wa giza, kwenye ulimwengu wa roho, kwenye maisha ya mwanadamu. Ndio maana mtu wa Mungu, nimekuonyesha Eden. Ukisoma Mwanzo 3, ukisoma yote, mtu wa Mungu, utakutana na hii habari. Eden walikuwa wanakaa vizuri, Mungu aliwabariki, lakini siku moja walipokea mgeni. Huyu mgeni anaitwa nyoka. Bwana Yesu asifiwe. Sasa ukisoma kwenye Yohana 10:10, neno la Mungu linasema mwizi haji ila aibe na kuchinja na kuharibu. Maana yake nini, mtu wa Mungu? Tukimwangalia huyu nyoka ni mwizi. Bwana Yesu asifiwe. Amen. Alipoingia kwenye hii familia, alihakikisha ameiba, alihakikisha amechinja, alihakikisha ameharibu. Na mtu wa Mungu, adui huyu anapokuja kwenye maisha yako hivi leo, anaiba, anachinja, anaharibu. Na mtu wa Mungu, ninao uhakika maisha ya watu wengi wa Mungu yameibiwa, yamechinjwa, yameharibiwa. Ndio maana watu wengi ndani ya mioyo yao wamejawa maumivu, wanasononeka, wanamsononekea Mungu, wamejawa na kulia, wamejawa na madeni, wamejawa na vifungo. Watu wa Mungu wengi wanahangaika na utasa, wamejaa roho ya mapooza, wamejaa na roho za harufu mbaya. Nini kimetokea? Mtu wa Mungu, chanzo cha changamoto zako zote, neno la Mungu linasema ni mwizi. Bwana Yesu asifiwe. Amen. Na mtu wa Mungu, nimekuambia huyu tu tunamwita mwizi, lakini huyu mwizi ni adui. Huyu mwizi ni shetani. Mtu wa Mungu, tukiwaangalia Eden, alienda nyoka. Bwana Yesu asifiwe. Amen. Lakini leo hii, mtu wa Mungu, kwenye malango yako, kwenye nyumba yako, kwenye biashara yako, kwenye kazi yako, hatakuja nyoka kama alivyoenda kwa kina Eva na Adam. Atakuja mtu wa Mungu, atakuja ndugu yako, mtu wa Mungu, atakuja rafiki yako, mtu wa Mungu. Anaweza kuja hata mlokole mwenzio, mwana maombi mwenzio, lakini ni mwizi. Tangu siku aliyokuja kwenye maisha yako, unaona madeni yanaambatana na wewe, unaona migogoro inaambatana na wewe, unaona kufukuzwa kazi kunaambatana na wewe, unaona uvivu kunaambatana na wewe. Ndio unaona unaanza kunywa pombe ulizokuwa unakunywa. Mtu wa Mungu, kuna mtu anasema huu ulevi, nakumbuka fulani ndio siku ya kwanza alinishika mkono akanipeleka baa fulani, ndio siku tulianza kunywa pombe. Tangu saa ile mimi ni mlevi, naanguka mitaroni. Yule mtu alikuwa na nani? Ni nani? Unamwangalia unafikiri ni rafiki yako. Sio, mtu wa Mungu, huyo ni adui. Anakuja na mbegu ya ubaya, anakuja na mbegu ya kushetani. Kuna kitu anaacha ambacho mwanzoni kilikuwa kipo. Neno la Mungu linasema hivi, nyoka alipoondoka kwenye ile familia, anamwacha Eva, lakini anamwachia na ubaya. Bwana Yesu asifiwe. Amen. Ndio maana Adam anamwambia Mungu, huyu mwanamke huyu uliyenipa alinidanganya. Adam wakati anaenda kwenye mihangaiko yake, akumwacha Eva na mbegu ya udanganyifu. Nani aliileta? Mtu aliyemkaribisha, mtu aliyeongea naye, mtu aliyesalimiana naye, mtu aliyekaa naye meza moja kula chakula pamoja, mtu aliyemwamini kwamba ana mashauri mazuri, mtu aliyemwamini ya kwamba ngoja nimsikilize, ngoja niambatana naye, ngoja nimfuate. Lakini huyo mtu ndiye aliyekuja na ilizi akapanda kwenye nyumba yako. Tangu alipoingia kwenye nyumba yako, ndio unaota ndoto mbaya, unaota unachomwa visu, unaota umefichwa kwenye mitaro, unaota umeweka kwenye magereza, unaota unaibiwa. Nani anafanya? Mwizi. Na mtu wa Mungu, ili vitu vyote hivyo vitokee, vinaanza na tendo moja la mtu kuja. Bwana Yesu asifiwe. Amen. Ndio maana neno la Mungu linasema hivi, mwizi huja kwa lengo la kuiba, kuua na kuharibu. Ndio maana anasema kwenye hii Biblia, mwizi haji ila kwa yeyote aliyekuja kwenye malango yako, ndio amekuja na hicho unachokiona.
Yeyote aliyokuja na huo ubaya kwenye maisha yako ndio amekuja. Lazima ianziwe na hatua ya mtu kuja, lazima ianziwe na hatua na shetani kuja, lazima kiwepo kitendo cha kuja kwanza. Ndio maana ukisoma kwenye hili andiko anasema hivi, mwizi haji ila aibe, kuchinja na kuharibu. Mimi nalikuja. Bwana Yesu asifiwe. Unamuona Yesu anasema mimi nalikuja ili wawe na uzima kisha wawe na hoteli. Kwa hiyo unaona, uzima unapokuja lazima kuwe na kitendo cha kuja kwanza. Kuna kinachotakiwa kuingia kwanza. Bwana Yesu asifiwe. Amen. Bwana Yesu asifiwe. Amen. Mtu wa Mungu, utanielewa tu. Ngoja nikupeleke kwenye habari moja. Dada Krista, naomba nisomee Wafalme wa Pili sura ya 6 mstari wa 26 mpaka wa 30. Wafalme wa Pili sura ya 6 mstari wa 26 mpaka wa 30. Ikawa mfalme wa Israeli alipokuwa akipita ukutani, mwanamke mmoja akamuita akisema, unisaidie bwana wangu mfalme. Akasema, Bwana asipokusaidia nikusaidieje mimi? Ya sakafuni au ya shinikizoni? Mfalme akamwambia, una nini? Akajibu, mwanamke huyu aliniambia, mtoe mtoto wako tumle leo, na mtoto wangu tutamla kesho. Basi tukamtokosa mtoto wangu tukamla. Nikamwambia siku ya pili, mtoe mtoto wako tumle, naye amemficha mtoto wake. Ikawa mfalme alipoyasikia maneno ya huyo mwanamke, aliyalarua mavazi yake, naye alikuwa akipita juu ya ukuta, na watu wakaona, na tazama, alikuwa amevaa magunia ndani mwilini mwake. Bwana Yesu asifiwe. Amen. Mtu wa Mungu, ukisoma hii habari, neno la Mungu linasema hivi, ikawa mfalme wa Israeli alipokuwa akipita ukutani, mwanamke mmoja akamwambia akisema, unisaidie bwana wangu mfalme. Akasema, Bwana asipokusaidia nikusaidieje mimi? Ya sakafuni au ya shinikizoni? Mfalme akamwambia, una nini? Akajibu, mwanamke huyu aliniambia, mtoe mtoto wako tumle leo, na mtoto wangu tutamla kesho. Bwana Yesu asifiwe. Amen. Basi tukamtokosa mtoto wangu tukamla. Mtu wa Mungu, nataka tuishie hapo nikuelezee jambo. Neno la Mungu linasema, mtu wa Mungu, hivi, mwizi haji ila aibe, achinje na kuharibu. Bwana Yesu asifiwe. Amen. Na mtu wa Mungu, nimekuonyesha uharibifu uliokuwa umeingia Eden ulianza kwa nyoka kwenda. Baada ya nyoka kwenda, unaona kuna maneno alimwambia Eva, akaingiza ile familia kwenye changamoto. Bwana Yesu asifiwe. Amen. Unaona kuibiwa kukatokea kwenye maisha yao, unaona kuchinjwa kukatokea kwenye maisha yao, unaona kuharibiwa kukatokea kwenye maisha yao. Na Mungu alipoenda anawauliza nini kimetokea. Angalia Adamu alivyomjibu Mungu, ukisoma kwenye Mwanzo 3:12, mwanamke huyu. Bwana Yesu asifiwe. Amen. Mtu wa Mungu, turudi kwenye hii habari ya Wafalme wa Pili 6:26 mpaka 30. Tusome mstari wa 28. Neno la Mungu linasema hivi, mfalme akamwambia, una nini? Akajibu, mwanamke huyu aliniambia, mtoe mtoto wako tumle leo, na mtoto wangu tumle kesho. Bwana Yesu asifiwe. Amen. Kwa hiyo mtu wa Mungu, unamuona mama aliyepoteza, unamuona mwanamke aliyepoteza. Na alipotezaje? Mtu wa Mungu, alipoteza kwa sababu mwanamke rafiki yake aliyekuwa naye alimwambia. Bwana Yesu asifiwe. Amen. Alimshauri. Bwana Yesu asifiwe. Amen. Alimpa maelekezo. Bwana Yesu asifiwe. Amen. Yale maelekezo yaliyopelekea huyu mwanamke kupata hasara kubwa kwenye maisha yake. Mtu wa Mungu, nimekwambia leo hautamuona nyoka, shetani akija kwenye umbo la nyoka tena, akija kwenye umbo la mdudu tena, akija kwenye umbo la kutisha tena, ili umgundue, ili akimbie. Bwana Yesu asifiwe. Amen. Nyoka, adui, mwizi anayekuja kuharibu maisha yako, anayekuja kuchinja maisha yako, mtu wa Mungu, atakuja kwenye umbo la rafiki yako, atakuja kwenye umbo la washauri wako, atakuja kwenye umbo la unaoamini. Mtu wa Mungu, angalia hii kesi kwa mfalme iliyoenda. Tazama huyu mwanamke anayelia na kuchanganyikiwa. Huyu mwanamke amepoteza, mtu wa Mungu, na anamwambia mfalme tatizo lililosababisha kupoteza ni rafiki yake.
Bwana Yesu asifiwe. Ni rafiki anayemwamini, ni mtu anayekuwa naye karibu, ni mtu anayeomba pamoja naye. Anasema mwanamke huyu aliniambia, mtoe mtoto wako tumle leo, na mtoto wangu tutamla kesho. Rafiki anamshauri rafiki yake amtoe mwanaye, mtu wa Mungu, mwana wa tumbo lake, mrithi wake, zawadi aliyopewa na Mungu, wamle nyama. Bwana Yesu asifiwe. Na huyu mwanamke, mtu wa Mungu, kwenye mstari wa 29, soma na mimi, anasema basi tukamtokosa mtoto wangu tukamla. Mtu wa Mungu, angalia kitu ambacho huyu mwanamke anazungumza na mfalme. Anasema basi tukamtokosa mtoto wangu tukamla. Huu shauri huyu mwanamke alipewa na nani? Na rafiki yake. Bwana Yesu asifiwe. Kwa sababu tatizo limetokea, ndipo anapomshtakia mfalme. Anasema mwanamke huyu mwanamke. Manake nini? Sio mwanamke aliyetoka tu from nowhere, anamjua, ni rafiki yake, ni jamaa yake wa karibu, ni mtu anayeaminiana naye sana. Bwana Yesu asifiwe. Kwa sababu tatizo limetokea, ndio anasema mwanamke huyu. Bwana Yesu asifiwe. Mtu wa Mungu, jiulize hili swali. Kwa nini huyu mwanamke aliposhauriwa na rafiki yake ya kwamba amuue mwanaye, amtokose mwanaye, wamle nyama, alikubali? Bwana Yesu asifiwe. Alikubali. Kitu gani kilichosababisha alikubali? Ndio maana nimekwambia, mtu wa Mungu, wengi tumepoteza vitu ambavyo pindi vilipopotea kuna aliyekuja kwanza. Bwana Yesu asifiwe. Wengi tumeumia kwa maelekezo ambayo tumefanya, lakini hayo maelekezo tumeyapata wapi? Kuna aliyekuja. Ndio maana neno la Mungu linasema hivi, mwizi haji ila aibe, achinje na kuharibu. Bwana Yesu asifiwe. Bwana Yesu asifiwe. Mtu wa Mungu, leo hii utamwona mwizi kwenye macho ya ndugu zako, utamwona mwizi katikati ya watu unaoamini. Mtu wa Mungu, aliyesema wewe ufukuzwe kazi ni rafiki yako unayemwamini sana. Unajua akiwa na bosi anaweza kukuongelea mazuri, lakini ni yeye ndo aliyemwambia bosi wewe haufai. Ni yeye ndo aliyemwambia bosi wewe ndo umeleta hasara kwenye kampuni. Ni rafiki yako. Chochote unachokiona kimeharibika kinaanza na mtu kuja kwanza. Lakini nani anayekuja kwanza? Neno la Mungu linasema mwizi. Haijalishi ni mama yako, haijalishi ni baba yako, haijalishi ni kaka yako, haijalishi ni dada yako, haijalishi ni mwana maombi mwenzio, haijalishi ni bibi yako, haijalishi ni mjomba, ni shangazi yako. Biblia linasema hivi, mwizi haji ila aibe, achinje na kuharibu. Manake yeyote aliyekuja kwenye maisha yako akaiba, akachinja, akaharibu, Biblia inamuita nani? Mwizi. Bwana Yesu asifiwe. Huyu mwanamke analia, mtu wa Mungu. Huyu mwanamke amepoteza, mtu wa Mungu, lakini aliyesababisha kupoteza ni mwanamke aliye karibu na yeye, ni rafiki aliye karibu na yeye. Kuna watu unanisikiliza leo, ulikubali kwenda kwenye maandamano kwa sababu rafiki yako ulimwamini, akakwambia tangulia mbele, mimi nafuatia nyuma. Siku unageuka nyuma, unajiona uko peke yako. Mtu wa Mungu, umeingia kwenye madeni, umepata roho ya madeni. Shetani anakuumiza kwa sababu ya rafiki yako. Ndio alikwambia twende, najua wanakopa kwa riba, mimi nawajua, nitazungumza nao, watakupa, utalipa vizuri. Lakini tangu umeingia, mtu wa Mungu, rafiki yako umuoni tena na yale maneno, unajiona peke yako na hayo madeni. Ndio maana usiku wa leo tunaomba urejeshe. Bwana Yesu asifiwe. Neno la Mungu linasema tangu ile siku Adam na Eva walipomkaribisha nyoka, unaona mauti kwenye nyumba yao, unaona hasara kwenye nyumba yao, unaona kumkosa Mungu kwenye nyumba yao, unaona kukosa tumaini kwenye nyumba yao, unaona kupoteza kazi kwenye nyumba yao. Tukimsikiliza huyu mama kwenye Wafalme wa Pili, mtu wa Mungu, unaangalia tangu ile siku aliyomsikiliza rafiki yake, unaona yule mama ana uzao tena kwenye nyumba yake, unamwona yule mama ana msiba kwenye malango yake, unamwona yule mama anaomboleza peke yake. Bwana Yesu asifiwe. Tena unaiona ila kubwa kwa huyu mama. Huyu mama anasema mwanamke huyu alinishauri leo tumle mwanangu, kesho tutamla mwanaye, lakini angalia alichofanya, mwanaye kamficha.
Maanake nini? Huyu mama anajua jambo linalotakiwa kufanyika ni baya. Huyu mama amekusudia kuleta hasara kwenye malango ya mwenzie. Ndio maana wakake kwa mficha, mtu wa Mungu, kwamba mimi sipotezi. Watu wengi waliokushauri mambo mabaya ya kwa wameaficha. Kuna watu leo mmetoka kwenye ndoa zenu ni kwa sababu rafiki zenu ndio waliwaambia kubali divorce. Muache huyo mtu mbaya, muache huyo mume mchoyo, muache huyo masikini, muache ana akili. Lakini wakwao wamewaficha. Wawa ndio umetoka kwenye ndoa mpaka leo unalia, unaomba ufanyaje, lakini wenzako wameficha. Bwana Yesu asifiwe. Amen. Bwana Yesu asifiwe. Amen. Ndio maana usiku wa leo, mtu wa Mungu, tunaomba urejesho. Ni lazima urejeshewe kwa jina la Yesu Kristo. Amen. Ni lazima urejeshewe kwa jina la Yesu Kristo. Amen. Kuna watu leo, ulikuwa unatafuta utajiri kwenye biashara yako, ulikuwa unatafuta wateja, ukaenda kwa rafiki zako wakakushauri twende kwa waganga wa kienyeji. Bwana Yesu asifiwe. Amen. Ukaenda kwa waganga wa kienyeji, ukapewa masharti ya kwenda kulala makaburini. Baada ya hapo unatoka, unasikia taarifa zote, wewe ni mchawi. Nani aliyesema? Aliyekushauri. Bwana Yesu asifiwe. Amen. Ukaenda kule, baada ya kupata utajiri, umepata mikosi, umepata misiba, umepata kufilisika. Nani aliyeleta habari hizo? Neno la Mungu linasema hivi, mwizi haji ila aibe, achinje na kuharibu. Yeyote anayeibiwa, yeyote aliyeharibiwa, yeyote aliyechinjwa, inaanzia na mwizi kuja. Ndio maana Yesu anasema mimi nalikuja ili wawe na uzima, kisha wawe nao tele. Uzima unaouona kwenye maisha ya watu, uzima unaouona kwenye biashara za watu, uzima unaouona kwenye miradi ya watu, uzima unaouona kwenye huduma za watu, inaanzia na Yesu kuja. Kuna anayetakiwa kuja ili apitishe. Amen. Bwana Yesu asifiwe. Amen. Mtu wa Mungu, hiyo roho ya mapooza, nani ameipitisha kwenye maisha yako? Nani ameipitisha kwenye ndoa yako? Nani ameipitisha kwenye kazi yako? Unaiona kesi, huyu mwanamke anamwambia mfalme, tukamtokosa mwanangu, tena tukamla wote. Ukaenda kuchukua mikopo, tena ukala na rafiki yako. Ukaenda, mtu wa Mungu, kuleta magombano, ukatoka ukaenda kugombana na wagomvi waliogombana na rafiki yako. Alafu baadaye wewe ndo unaingia kwenye hayo malumbano, rafiki yako hayupo. Nani, mtu wa Mungu, alikuingiza kwenye hicho kifungo? Ndio maana usiku wa leo tunaomba urejesho. Usiku wa leo tunaomba urejesho. Usiku wa leo tunaomba urejesho. Amen. Mtu wa Mungu, mwanamke huyu alikuwa na adui karibu. Karibu na yeye. Kwa hiyo mtu wa Mungu, adui anayeiba, adui anayechinja, adui anayeua, hayuko mbali, yupo karibu. Anaangalia unacheka, anaangalia una amani, anaangalia una mawasiliano mazuri na Mungu, anawaza kukuharibia. Karibu na wewe, ndio anakushauri, karibu na wewe. Mtu wa Mungu, baada ya hapo tu unaona hasara, unaona mauti, unaona aibu. Ndio maana Mungu anasema nataka kuwarejesha tena. Amen. Nataka kuwarejesha tena. Amen. Mtu wa Mungu, ndio maana ukisoma kwenye Isaya 42 mstari wa 22, neno la Mungu linasema hivi, lakini watu hawa ni watu walioibiwa na kutekwa, wote wamenaswa katika mashimo, wamefichwa katika magereza, wamekuwa mawindo wala hapana aokoaye, wamekuwa mateka wala hapana asemaye rudisha. Kuna watu mna aina ya marafiki au marafiki wamewaweka mateka. Bwana Yesu asifiwe. Amen. Chochote wanachokisema wao, hata kama ni kitu cha ajabu unafanya. Mtu wa Mungu, hauna rafiki, unanyoka, una adui. Ndio maana Mungu anasema hivi, wamekuwa mateka, hapana aokoaye. Bwana Yesu asifiwe. Hapana asemaye rudisha. Ona, huyu mwanamke anataka aseme rudisha, kitu kikiwa kimetokoswa. Bwana Yesu asifiwe. Hasara ikiwa imekuwa kubwa, jambo limekuwa majivu. Lakini Mungu anasema utukufu wa mwisho wa nyumba hii utakuwa ni mkubwa kuliko ule wa kwanza. Kwa hiyo haijalishi vitu vyako vimeharibika kiasi gani, rehema za Mungu ndio maana inabidi zitufunike leo. Amen. Ili ziweze kutusaidia. Amen. Ngoja nikupeleke kwenye hii habari, mtu wa Mungu, ili tukaombe. Dada Krista, naomba nisomee Wafalme wa Pili sura ya 20 mstari wa 1 hadi wa 6. Wafalme wa Pili sura ya 20 mstari wa 1 mpaka wa 6. Siku hizo Hezekia akaugua, akawa katika hatari ya kufa. Isaya nabii mwana wa Amozi akamjia akamwambia, Bwana asema hivi,
Tengeza mambo ya nyumba yako, maana utakufa wala hutapona. Basi Hezekia akajigeuza, akaelekeza uso wake ukutani, akamwomba Bwana akasema, nakusihi Bwana, ukumbuke sasa jinsi nilivyokwenda mbele zako katika kweli na kwa moyo mkamilifu, na kutenda yaliyo mema machoni pako. Hezekia akalia sana sana. Ikawa kabla Isaya hajatoka katika mji wa kati, neno la Bwana likamjia kusema, rudi ukamwambie Hezekia, mkuu wa watu wangu, Bwana Mungu wa Daudi baba yako asema hivi, nimeyasikia maombi yako na kuyaona machozi yako. Tazama, nitakuponya. Siku ya 3 utapanda nyumbani kwa Bwana. Tena nitazizidisha siku zako kiasi cha miaka 15, nami nitakuokoa wewe na mji huu na mkono wa mfalme wa Ashuru, nami nitaulinda mji huu kwa ajili yangu na kwa ajili ya Daudi mtumishi wangu. Bwana Yesu asifiwe. Amen. Bwana Yesu asifiwe. Amen. Mtu wa Mungu, usiku wa leo unarejeshwa. Amen. Usiku wa leo chochote kilichoibiwa kinarejeshwa. Amen. Ngoja tuangalie hii habari, mtu wa Mungu, ili tukaombe. Neno la Mungu linasema hivi, siku hizo Hezekia akaugua, akawa katika hatari ya kufa. Isaya nabii mwana wa Amozi akamjia akamwambia, Bwana asema hivi, tengeza mambo ya nyumba yako, maana utakufa wala hutapona. Angalia taarifa, mtu wa Mungu, iliyokuja kwenye malango ya Hezekia. Angalia taarifa, mtu wa Mungu, iliyokuja kwenye kitanda cha Hezekia. Na mtu wa Mungu, Hezekia anaugua. Maana yake yupo kwenye hali ambayo hawezi. Maana yake hana nguvu. Ana ugonjwa unaomtisha. Ana hali mbaya. Lakini kwenye hali aliyopo, neno la Bwana linakuja. Mtu wa Mungu, hili ni neno la Bwana. Na neno la Bwana linamwambia ya kwamba hivi, utakufa. Bwana Yesu asifiwe. Amen. Bwana Yesu asifiwe. Amen. Taarifa hii, mtu wa Mungu, inaletwa na Isaya nabii. Manake taarifa hii, mtu wa Mungu, ni ya kweli. Bwana Yesu asifiwe. Amen. Neno la Mungu linasema, basi Hezekia akajigeuza. Bwana Yesu asifiwe. Amen. Akaelekeza uso wake ukutani, akamwomba Bwana akasema, nakusihi Bwana, ukumbuke sasa jinsi nilivyokwenda mbele zako katika kweli na kwa moyo mkamilifu, na kutenda yaliyo mema machoni pako. Hezekia akalia sana sana. Bwana Yesu asifiwe. Amen. Neno la Mungu linasema hivi, ikawa kabla Isaya hajatoka katika mji, basi neno la Bwana likamjia na kumwambia, rudi ukamwambia Hezekia ya kwamba Hezekia afi tena ataishi. Mtu wa Mungu, nataka nikwambie nini usiku wa leo? Neno la Mungu linasema Hezekia aliambiwa ujumbe na Isaya. Hezekia, ule ujumbe ukiwa unaenda kwake, Hezekia alikuwa na dalili zote za kufa. Hezekia mwili wake ulikuwa hauwezi. Hezekia hali yake ilikuwa mbaya. Hata yeye alipokuwa akiangalia maisha yake alikuwa anaona hawezi kunyanyuka tena. Lakini neno la Bwana linaenda linathibitisha hali aliyokuwa nayo, ya kwamba kweli Hezekia utakufa. Bwana Yesu asifiwe. Amen. Kitu nachotaka nikuonyeshe, sio Hezekia anakufa. Angalia kitu ambacho Hezekia alifanya. Neno lilitoka kwa Bwana, ndiyo. Neno alileta Mungu, ndiyo. Neno lilikuja na mtu ambaye ni mtumishi wa Mungu, ndiyo. Lakini Hezekia hakulikubali lile neno. Mtu wa Mungu, nimekwambia hivi, chochote kinachokuja kwenye malango yako, chochote kinachokuja kwenye mji wako, ni lazima mtu aje. Bwana Yesu asifiwe. Amen. Ndio maana nimekwambia hivi, mwizi haji ila aibe, achinje na kuharibu. Mwizi yeyote anayekuja kwako, lengo lake ni kuiba, ni kuchinja, ni kuharibu. Unapomuona Yesu anakuja kwenye malango yako, lengo lake ni kuleta uzima. Maana yake nini? Ndoa yako iwe nzima, afya yako iwe nzima, mifugo yako iwe mizima, miradi yako iwe mizima, biashara yako iwe mizima, chochote ulicho nacho kiwe kizima.
anasema tena, anasema viwe navyo tele. Kwa hiyo unapomwona Yesu anakuja, vitu vinatakiwa viwe na uzima tena tele. Amen. Mtu wa Mungu, unamuona Hezekia anaumwa, lakini anakaribisha mgeni. Bwana Yesu asifiwe. Amen. Huyu mgeni anayeenda amebeba neno, lakini hili neno, ashukuriwe Mungu, lilikuwa ni neno la Bwana. Na neno la Bwana linamwambia Hezekia utakufa. Na Hezekia akalipokea lile neno, lakini Hezekia akageuka nalo, akarudi nalo kwa Bwana. Mtu wa Mungu, nilikusomea kwenye Isaya 42:22. Neno la Mungu linasema watu hawa wameibiwa, wametekwa, wamefichwa, wamewekwa kwenye mashimo, wamewekwa kwenye magereza. Hapana aokoaye, hapana asemaye rudisha. Maana yake nini? Akitokea aokoaye, akitokea asemaye rudisha, vitu vinarudi. Amen. Tunapata huo uhakika wapi? Kwa Hezekia. Hezekia alilipokea neno la Bwana ya kwamba utakufa. Lakini Hezekia anamjua aokoaye, anajua kusema rudisha. Amen. Amekataa kupoteza. Amen. Anataka urejesho. Amen. Anamjua Yesu anapokuja haji na mauti, anakuja na uzima. Amen. Kwa hiyo Hezekia anamtaka Yesu kwenye malango yake. Ndiyo nimekuona Isaya, ndiyo umetumwa na Bwana, ndiyo nimeupima ujumbe wako, nimeona hauna mbegu ya nyoka nyuma, hauna ushetani nyuma, hauna wizi nyuma. Asante. Lakini mimi Hezekia namjua Yesu aokoaye. Nachotakiwa mimi kufanya ni kusema rudisha. Amen. Hezekia anageukia ukutani, anaomba. Angalia kitu kinatokea. Mungu aliyempa taarifa Isaya ni Mungu huyo anarudi kwa Isaya. Anamwambia rudi kwa Hezekia, mwambie narejesha afya yake. Amen. Ukisoma kwenye mstari wa 5 anamwambia rudi, ukamwambia Hezekia, mkuu wa watu wangu, Bwana Mungu wa Daudi baba yako asema hivi, nimeasikia maombi yako na kuyaona machozi yako, na tazama nitakuponya. Amen. Siku ya 3 utapanda nyumbani kwa Bwana. Amen. Unaona, tena nitazidisha siku zako kiasi cha miaka 15, nami nitakuokoa wewe. Amen. Na mji huu na mkono wa mfalme wa Ashuru, nami nitaulinda mji huu kwa ajili yangu na kwa ajili ya Daudi mtumishi wangu. Hezekia aliomba yeye kuishi. Angalia uzima. Amen. Yesu unapoingia kwenye malango yake, unamrudishia miaka kwake, unarudisha miaka ya mji wake, unaenda kupiga adui zake. Anasema nami nitakuokoa wewe na mji huu na mkono wa mfalme wa Ashuru, mpaka adui wote waliopanga kumpiga. Mungu anapoingia kwenye mji wake, Amen, lengo lake ni uzima, kisha uzima tele. Amen. Angalia kila kitu kinakuwa kizima ambacho Hezekia akikuombea. Ndio maana mtu wa Mungu, nimekwambia tunaomba urejesho. Amen. Sasa haijalishi mwizi aliyekuja kwako ni nyoka, tangu alipokuja yeye ndo ameleta ugue. Bwana Yesu asifiwe. Amen. Yeye ndo ameleta mauti. Yeye ndo amekushauri. Tumeona mtu wa Mungu ya kwamba yule mwanamke alishauriwa na rafiki yake ya kwamba mtokose mwanao, mkamtokosa wakamla nyama. Huyo ni adui. Unaona uharibifu mtu wa Mungu, unaona uharibifu mtu wa Mungu. Unavyopandiana, afya inaliwa, ndoa inaliwa, kazi inaliwa, miradi inaliwa, maisha yanaliwa, ujauzito unaliwa, kila ulicho nacho kinaliwa. Neno la Mungu linasema vinaendelea kuliwa kwa sababu hapana aokoaye, hapana asemaye rudisha. Maana yake tukisema rudisha vinarejea. Amen. Tukisema rudisha vinarejea. Amen. Tukimwita Bwana vinakuja. Amen. Mtu wa Mungu, ulimwona yule mwanamke alipopoteza, alipaza sauti, anamwita mfalme. Maana yake anatafuta nini? Urejesho. Amen. Watu wengi unawaona leo wamepata madeni, unaona leo wamepata hasara kubwa, wanaenda kwa waganga wa kienyeji, wanahangaika, wanatafuta nini? Urejesho. Lakini mtu wa Mungu, kwa waganga wa kienyeji, kwa wachawi, kwa wasoma lamli, kwa wapiga manyanga, hakuna uzima. Hakuna uzima tele. Uzima na uzima tele vinapatikana kwa mtu mmoja tu. Jina lake anaitwa Yesu Kristo wa Nazareti, aliyekufa na kufufuka katika wafu, aliyemwaga damu yake kwa ajili yetu. Amen. Na kwa ajili ya wengi. Yeyote anayemuita. Amen. Bwana Yesu asifiwe. Amen. Uzima. Amen. Unapatikana. Neno la Mungu inasema Isaya yule. Jiulize, Isaya yeye ndo alitumwa na Bwana kamwambia Hezekia anakufa. Alafu Bwana anamwambia tena rudi.
Mwambie nimeyasikia maombi yake. Maana yake nini? Yeyote atakayepaza sauti yake usiku wa leo kwa habari ya mji wake, mji utarudi. Amen. Kwa habari ya kazi yake, kazi itarudi. Amen. Kwa habari ya vilivyoharibika, mtu wa Mungu mwingine unasema ameharibika sana, sijui atakuwaje. Ngoja nikusomee hili neno tukaombe. Dada Krista, nisomee Yoeli 2 mstari wa 25. Yoeli 2 mstari wa 25. Nami nitawarudishia hiyo miaka iliyoliwa na nzige na parare na madumadu na tunutu, jeshi langu kubwa nililotuma kati yenu. Bwana Yesu asifiwe. Amen. Bwana Yesu asifiwe. Amen. Ukisoma kwenye Yoeli 2:25 anasema nami nitawarudishia hiyo miaka iliyoliwa na nzige na parare na madumadu na tunutu. Manake nini? Mungu atakurudishia hiyo kazi iliyoliwa na majini. Mungu atakurudishia huo ujauzito ulioliwa na mashetani. Amen. Mungu atakurudishia hiyo familia iliyoliwa na ibilisi. Amen. Mungu atakurudishia kicheko kilichoharibiwa na maadui. Amen. Mungu atakurejesha mahali walipokutoa. Amen. Miaka yako iliyoliwa, Amen. nyakati zako zilizoibiwa, uharibifu wote wa shetani uliokuja kwenye maisha yako, Mungu anasema nami nitarejesha. Haijalishi ililiwa miaka, nitairejesha. Haijalishi zililiwa nyakati, nitazirejesha. Haijalishi ni afya ililiwa, tumeona kwa Hezekia imerejeshwa. Haijalishi mipango ililiwa, tumeona kwa Hezekia ilirejeshwa. Haijalishi adui wamekuzunguka pande zote, hauoni kuwemba, hauoni kufanikiwa, Mungu anasema atakurejeshea. Amen. Usiku wa leo tunarejeshewa. Amen. Usiku wa leo tunarejeshewa. Amen. Maisha yako yanarejeshewa. Amen. Usiku wa leo unafunguliwa. Amen. Hatua zako zinafunguliwa. Amen. Nyumba yako inafunguliwa. Amen. Mke wako anafunguliwa. Amen. Mume wako anafunguliwa. Amen. Watoto wako wanafunguliwa. Amen. Uzao wako unafunguliwa. Amen. Kazi yako inafunguliwa. Amen. Madeni yote yanafutika. Amen. Chochote kilichoibiwa na shetani kinaondoka. Amen. Chochote kilichoibiwa na shetani kinaondoka. Amen. Usiku wa leo tunapomalizia haya maombi ya urejesho, jambo moja tunaloenda kufanya, kupaza sauti zetu kusema rudisha. Amen. Kusema rudisha. Amen. Kusema rudisha. Neno la Mungu linasema Hezekia aliposikia alichokifanya akageukia ukutani. Neno la Mungu linasema akalia, tena akalia sana. Bwana Yesu asifiwe. Amen. Bwana Yesu asifiwe. Amen. Bwana Yesu asifiwe. Amen. Neno la Mungu linasema Hezekia akaomba na Mungu akamrejeshea. Mtu wa Mungu, usiku wa leo nataka tukaombe. Tunaanza na rehema. Unamwona yule mwanamke alikubali kushauriwa na mwanamke mwenzie rafiki yake. Unamwona Eden alikubali kushauriwa na nyoka. Unapokubali manake unakuwa umekosa. Unapokubali kufanya mambo yasiyoeleweka unakuwa umekosea. Manake unapomkosea Mungu tunahitaji kuachilia damu ya Yesu kwa rehema. Tukimaliza hapo tutatamka rejesho, tutatamka urejesho, tutatamka urejesho. Na kwambia mtu wa Mungu utaona vikirejesha sawa sawa na Zaburi ya 126 mstari wa 1 na mstari wa 2. Bwana Yesu asifiwe. Amen. Bwana Yesu asifiwe. Amen. Mtu wa Mungu, shukuru Mungu mahali ulipo. Randa kabade. Baba, katika jina la Yesu tunakushukuru Mungu Mwokozi kwa neema yako na fadhili zako zilizo kubwa sana. Tunasema asante Mungu mwaminifu kwa ajili ya neno hili la wakati uliloliachilia kwenye malango yetu. Tunakushukuru kwa sababu Mungu tunaamini siku ya leo unaturejeshea yale yote tuliyopoteza kwa jina la Yesu Kristo. Nasi tunaamini Baba katika neno lako, maana neno lako ni kweli na neno lako ni amini Bwana. Nasi tunakushukuru maana tunajua usiku wa leo unaturejeshea, maana tunajua usiku wa leo unaturejeshea. Tunakushukuru Mwokozi, tunasema asante Mfalme. Tunakushukuru maana tunajua kwako wewe hakuna lisilowezekana, hakuna lisilowezekana. Tunakushukuru, tunapaza sauti za shukrani mbele zako. Tunakushukuru mwaminifu, tunasema asante. Asante kwa ajili ya neno hili ambalo umelituma Bwana kwenye nyakati hizi, ili lituondoe kwenye maangamizi, ili ututoe tulipofungwa, ili ututoe tulipochukuliwa mateka. Nasi tunashukuru, nasi tunasema asante. Tunakushukuru Mungu Mwokozi, tunakushukuru Mungu mwaminifu, maana unaturejeza, maana unaturejeza, maana unaturejeza, maana unaturejeza, maana unaturejeza, maana unaturejeza. Tunasema asante Mungu Mwokozi.
Bwana Yesu, Bwana Yesu, Bwana Yesu, Bwana Yesu, usiku wa leo, usiku wa leo, ninakuja mbele zako kwa damu ya Yesu, kwa damu ya Yesu Kristo, ninaomba rehema, kwa damu ya Yesu Kristo, ninaomba unirehemu mahali popote nilipokaribisha mwizi kwenye malango yangu, mahali popote nilipokaribisha adui kwenye mji wangu. Neno lako linasema mwizi huu aji ila kuiba, kuchinja na kuharibu. Bwana Yesu, chochote nilichopata hasara, kuna mgeni nilimkaribisha kwenye malango yangu, ninaomba unirehemu, ninaomba unisamehe, ninaomba unirehemu, ninaomba unisamehe, ninaomba unisaidie, nisamehe kwa habari ya dhambi zangu, nisamehe kwa habari ya uovu, nisamehe kwa kukosa kukuamini. Usiku wa leo, futa jina langu kwenye kitabu cha hukumu, andika jina langu kwenye kitabu cha uzima. Unisamehe Mungu wangu, kwa kubeba mashauri ya watu wabaya, kwa kufanya vile watu maadui walionielekeza. Sikusikiliza wewe, sikusikiliza sauti yako. Kwa jina la Yesu Kristo, ninaomba unirehemu, ninaomba unisamehe, ninaomba unisaidie. Ninakutaka wewe na nguvu zako na uweza wako na rehema yako, kwa damu ya Yesu na inyunyiza juu yangu, inisafishe, initakase. Mtu wa Mungu, nenda mbele za Mungu, omba rehema kwa damu ya Yesu Kristo. Baba, katika jina la Yesu Kristo, ninakuja mbele zako kwa toba na rehema. Ninakuja mbele zako nikitubu, Bwana, nikitubu kwa ajili yangu. Ninaomba unirehemu, Bwana, unirehemu kwa damu ya Yesu. Ninakuja mbele zako na damu ya Yesu, nikiomba toba na rehema kwa ajili ya jambo lolote, Bwana, ambalo ukitazama kwenye maisha yangu unaona halikupendezi. Baba, ninatubu kwako, Baba, ninatubu kwako. Ninaomba unirehemu, ninaomba unisamehe kwa kusikiliza mashauri ya watu wasiofaa, kwa kuacha sauti yako na kusikiliza mashauri ya watu ambao ni maadui. Mungu nirehemu, Mungu nirehemu, Mungu nirehemu katikati ya ghadhabu. Baba, kumbuka rehema katikati ya ghadhabu. Baba, ukumbuke rehema. Baba, unirehemu. Baba, unisamehe. Jina la Yesu Kristo. Mtu wa Mungu, sema Bwana Yesu, Bwana Yesu, Bwana Yesu, Bwana Yesu, usiku wa leo ninaita urejesho kutoka mbinguni kwako, ninaita urejesho kutoka mahali pako patakatifu. Ninaomba maisha yangu yarejeshwe, ninaomba kila kilichokufa kwenye maisha yangu kirejeshwe kwa damu ya Yesu, kwa damu ya Yesu. Naita urejesho kwenye kazi yangu, naita urejesho kwenye biashara yangu, naita urejesho kwenye miradi yangu, naita urejesho kwenye uzao wangu, naita urejesho kwenye ardhi yangu. Chochote kilichokufa, chochote kilichoibiwa, chochote kilichoharibiwa na nguvu za giza, na nguvu za majini, na nguvu za mashetani, na nguvu za adui, usiku wa leo ninaomba kirejeshwe kwa jina la Yesu Kristo, kwa jina la Yesu Kristo. Chochote kilichorogwa na wachawi na majini na watu wabaya, wenye hila, wenye chuki, wezi, Baba, kwa jina la Yesu, usiku wa leo ninaomba urejesho, ninaomba urejesho wa afya, urejesho wa amani, urejesho wa uzima, urejesho wa kukusikia wewe, katika jina la Yesu. Nenda mbele za Mungu, omba urejesho kwenye maisha yako. Mungu, katika jina la Yesu Kristo, ninakuja mbele zako Baba, kama Hezekia alivyokuja akaja mbele zako. Neno lako linasema akalia sana, akaomba urejesho. Nami Bwana, ninaomba urejesho, ninaomba urejesho wa kila nilichopoteza, wa kila nilichopoteza. Ninaomba urejesho kwa damu ya Yesu, kwa damu ya Yesu, kwa damu ya Yesu, kwa damu ya Yesu. Naomba urejesho, naomba urejesho, naomba urejesho, naomba urejesho, naomba urejesho wa uchumi wangu, naomba urejesho wa amani yangu, naomba urejesho kwenye afya yangu, naomba urejesho kwenye familia, naomba urejesho kwa damu ya Yesu, naomba urejesho, naomba urejesho kila nilichopoteza kwa kusikiliza mashauri ya watu wabaya. Naomba urejesho kila nilichopoteza ambacho adui alikuja kwangu akaniibia. Naomba urejesho kwa damu ya Yesu, naomba urejesho kwa jina la Yesu, kwa jina la Yesu, kwa jina la Yesu, kwa jina la Yesu. Leo hii
nasema rejesha. Leo hii nasema rudisha kila nilichopoteza, nasema rudisha kwenye ulimwengu wa roho kila kilichofichwa na mwovu adui ambacho ni changu, na kiita kije kwangu, na kiita kije kwangu, afya yangu ije kwangu kwa jina la Yesu, kwa jina la Yesu, kwa jina la Yesu. Sawa sawa na Hezekia alichofanya, alimgeukia Bwana Yesu akasema, Bwana wangu nikumbuke, nikumbuke mimi mtumishi wako Hezekia, nami leo napaza sauti nikisema, Bwana wangu nikumbuke mimi mwanao, unirejeshe kila nilichopoteza kwa jina la Yesu, kwa jina la Yesu, kwa jina la Yesu, kwa jina la Yesu. Nirejeshe furaha ya wokovu, nirejeshe amani yangu, nirejeshe uchumi wangu, nirejeshe akili yangu kwa jina la Yesu, kwa jina la Yesu, kwa jina la Yesu, kwa jina la Yesu, kwa jina la Yesu. Kila kilichopotea nakirejesha, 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 nakirejesha kwa jina la Yesu. Ninamruhusu Yesu apite malangoni mwangu, malangoni mwangu, aingie na uzima, aingie na uzima, tena uzima tele, aingie na uzima. Natamka uzima kwenye kazi yangu, natamka uzima kwenye biashara yangu, natamka uzima kwenye miradi yangu, natamka uzima kwenye kampuni yangu, natamka uzima kwenye familia yangu, natamka uzima kwa mume wangu na kwa mke wangu, kwa watoto wangu, kwa jina la Yesu. Natamka uzima kwenye ardhi yangu, natamka uzima kwenye mji wangu, kwa jina la Yesu, kwenye mashamba yako, kwenye kwa jina la Yesu, kwa jina la Yesu. Zorobobo sharababa rebababa zekoramanaka. Tamka mtu wa Mungu, natamka uzima, natamka uzima, natamka uzima, natamka uzima, natamka uzima, natamka uzima. Namruhusu Yesu apite sasa, nampokea Yesu moyoni mwangu, apite sasa malangoni mwangu, apite sasa kwenye kila nilichopoteza. Natamka kinarejea, kinarejea, kila giza ondoka sasa, maana Yesu yuko malangoni, anaingia kwangu kwa jina la Yesu, kwa jina la Yesu, kwa jina la Yesu, kwa jina la Yesu Kristo. Mtu wa Mungu, nyanyua mikono yako, sema Bwana Yesu, Bwana Yesu, Bwana Yesu, Bwana Yesu. Neno lako linasema, neno lako linasema, neno lako linasema, nimekupa wingi wa siku, wingi wa siku kwenye mkono wako wa kulia, kwenye mkono wako wa kulia, utajiri na heshima, utajiri na heshima kwenye mkono wako wa kushoto, kwenye mkono wako wa kushoto. Bwana Yesu, Bwana Yesu, ninakataa uchache wa siku zangu hapa duniani, hapa duniani. Ninakataa uchache wa siku zangu hapa duniani, kwa jina la Yesu, kwa jina la Yesu, kwa jina la Yesu, kwa jina la Yesu. Kila uchache, kila uchache, kila uchache, kila uchache nilioshika kwenye mkono wangu, kwenye mkono wangu wa kulia, ninautupa, ninauachia kwa jina la Yesu, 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 kwa jina la Yesu. Neno lako linasema, neno lako linasema, utajiri na heshima kwenye mkono wangu wa kulia, kwenye mkono wangu wa kulia. Usiku wa leo, usiku wa leo ninakataa umasikini, ufukara, ninakataa, ninakataa uchumi mbaya, hasara, kila roho zinazopukutisha kwenye maisha yangu, kwenye mikono yangu, haribika sasa kwa jina la Yesu, kwa jina la Yesu, kwa jina la Yesu, kwa jina la Yesu. Ninatamka urejesho kwenye mikono yangu, kila nilichoandikiwa kukishika kwenye mikono yangu, ninakirejesha kwa jina la Yesu, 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 kwa jina la Yesu. Ninarejesha uzima, ninarejesha mafanikio, ninarejesha kibali, ninarejesha nyota, ninarejesha nuru yangu, ninarejesha hatua zangu za kwenda mbele, za kufanikiwa, za kushinda kwa jina la Yesu, kwa jina la Yesu, kwa jina la Yesu, kwa jina la Yesu. Kila aibu, kila uonevu wa kipepo ninauondoa kwenye malango yangu, kila rafiki, kila adui, kila rafiki kumbe ni shetani, kila rafiki
marafiki, kumbe ni nyoka, ninamuondoa kwenye malango yangu, kwenye mipaka yangu, kwenye nyumba yangu. Toka kwa jina la Yesu Kristo. Toka kwa jina la Yesu Kristo. Bwana Yesu, usiku wa leo ninakukaribisha wewe kwenye maisha yangu. Neno la Mungu linasema Yesu Kristo alikuja ili tuwe na uzima, kisha tuwe na hoteli. Leo hii ninakukaribisha Yesu Kristo. Ingia ndani yangu, ingia kwenye maisha yangu, ingia kwenye nyumba yangu, ingia kwenye nyumba yangu, ingia kwenye afya yangu, ingia kwenye afya yangu, ingia kwenye mji wangu, ingia kwenye mji wangu, ingia kwenye ndoa yangu, ingia kwenye ndoa yangu, ingia kwenye mahusiano, ingia kwenye mahusiano yangu, ingia kwenye biashara yangu, ingia kwenye biashara yangu, ingia kwenye huduma yangu, ingia kwenye huduma yangu, ingia kwenye maisha yangu, ingia kwenye maisha yangu, ingia na uzima tele, ingia na uzima tele kwa jina la Yesu Kristo. Mtu wa Mungu, nyanyua maombi yako. Na sisi hapa tunaekea mikono maombi haya. Sema Bwana Yesu, tunanyanyua maombi yetu mikononi mwako. Nasi tunatamka kwa damu ya Yesu Kristo, kila kilichoibiwa kwenye maombi yao usiku wa leo tunatamka rejesha kwa jina la Yesu. Tunanyanyua mahitaji yetu mikononi mwako. Tunanyanyua maombi yetu mikononi mwako. Tunanyunyizia damu ya Yesu Kristo. Tunaomba Mungu wangu, jibu ombi la kwanza, jibu ombi la pili, jibu ombi la tatu, jibu ombi la nne, jibu ombi la tano, la sita na la saba, la nane na la tisa, la kumi na la kumi na mbili, na yote tuliyoandika kwa habari ya kazi, kwa habari ya afya, kwa habari ya ndoa, kwa habari ya kujenga, kwa habari ya kumiliki, kwa habari ya kutawala, kwa habari ya ushindi, kwa habari ya kufutia kesi, kwa habari ya kuweza, kwa habari ya kumaliza madeni, kwa jina la Yesu Kristo, kwa jina la Yesu Kristo. Mungu mwaminifu, tumewekea mikono kwenye maombi haya. Tunaomba utujibu, tunaomba utusaidie. Malaika wako aliyebeba majibu aingie kwenye malango yetu, atusaidie sasa, atujibu sasa kwa jina la Yesu Kristo, kwa jina la Yesu Kristo, kwa jina la Yesu Kristo. Mtu wa Mungu, nyanyua maombi yako pamoja na mikono yako. Baba, katika jina la Yesu Kristo, Mungu nakushukuru kwa ajili ya uaminifu wako. Mungu nakushukuru kwa ajili ya fadhili zako. Nasema asante kwa ajili ya maombi haya ya urejesho, yakiwa ni ya siku ya mwisho. Baba, ninatamka urejesho kwenye hizi nyumba. Baba, natamka urejesho kwenye hizi familia. Baba, natamka urejesho kwa jina la Yesu Kristo. Baba, natamka urejesho kwa jina la Yesu Kristo. Kila adui aliyeingia kwenye malango ya watoto wako usiku wa leo ninamuondoa nje kwa jina la Yesu Kristo. Nafunga hiyo milango ambayo adui alizoea kutumia. Nafunga hiyo milango kwa jina la Yesu Kristo, kwa jina la Yesu Kristo. Nanyunyiza damu ya Yesu Kristo kwenye hizi nyumba. Nanyunyiza damu ya Yesu Kristo kwa hawa watu. Nanyunyiza damu ya Yesu Kristo kwenye mioyo ya watoto wako. Natamka mwizi hatoiba tena, mwizi hatoharibu tena, mwizi hatoleta hasara tena kwa jina la Yesu Kristo, kwa jina la Yesu Kristo. Kila roho ya majini, kila roho ya chuki, kila roho ya adui onevu, kila roho za hasara, kila roho za ukiwa, kila roho za adui ninaziharibu kwa jina la Yesu Kristo. Ninaziharibu kwa jina la Yesu Kristo. Kila pepo toka kwa watoto wa Mungu, toka kwenye maisha ya watoto wa Mungu, toka kwenye familia zetu, toka achia maisha yetu, toka achia maisha yetu, toka nguvu za giza, toka nguvu za giza, toka nguvu za giza. Kila mwenye irizi, kila mwenye tunguri, kila aliyeturoga kwa waganga wa kienyeji, kila aliyetuloga kwa waganga wa kienyeji, kwa jina la Yesu Kristo tunaharibu wa uganga, tunaharibu wa uchawi kwa jina la Yesu Kristo, kwa jina la Yesu Kristo. Natangaza uhuru wetu kwa jina la Yesu Kristo. Natangaza uhuru wetu kwa jina la Yesu Kristo. Natamka tumerejeshewa yote tunayoyaomba. Natamka tumerejeshewa yote tunayoyatafuta. Natamka tumeyarejeshewa kwa jina la Yesu Kristo. Pokea urejesho wako. Pokea urejesho wako. Pokea ushindi wako. Pokea kuinuliwa na Bwana. Pokea kupendwa na Bwana. Pokea kufadhiliwa na Bwana kwa jina la Yesu Kristo. Mtu wa Mungu, nyanyua sadaka yako. Baba, kwa jina la Yesu Kristo, tumeleta sadaka zetu mbele zako. Tumeleta sadaka zetu mikononi mwako. Tunaomba uzipokee. Tunaomba uzitakabali. Tunaomba uzipake mafuta yako. Baba, sikiliza maombi yaliyo nyuma hizi sadaka. Mungu, tunaziweka kwenye madhabahu yako. Mungu, tunakupa wewe. Kwa sadaka hizi tunatamka urejesho. Kwa sadaka hizi tunatamka urejesho. Kwa sadaka hizi tunatamka urejesho katika jina la Yesu Kristo. Amen. Mtu wa Mungu, utatuma sadaka yako kwenye namba 0716
0716052202. Utatuma sadaka yako kwenye namba 0716052202. Lakini pia mtu wa Mungu, kama hujaokoka, basi usiku wa leo fuatisha sala hii. Sema: Bwana Yesu, Bwana Yesu, usiku wa leo ninakupokea moyoni mwangu. Ingia ndani yangu, uwe Bwana na Mwokozi wa maisha yangu. Futa jina langu kwenye kitabu cha hukumu, andika jina langu kwenye kitabu cha uzima. Kuanzia sasa nikutumikie, nikutegemee kwa uaminifu wote, Mungu wangu, hadi siku nitakapokufa. Kwa jina la Yesu Kristo, namkataa shetani na kazi zake na mambo yake kwa jina la Yesu. Amen. Mtu wa Mungu, kwa kusema hiyo sala, basi utakuwa umeokoka. Utatutumia jina lako kwenye namba 0655108869, 0655108869. Lakini pia mtu wa Mungu, kama hujajiunga kwenye magrupu yetu ya WhatsApp, magrupu yetu ya maombi, basi utatupigia simu kwenye hizo namba ili tuweze kukuunga, 0716052202 au 0655108869. Lakini pia kama utahitaji maombi yako binafsi, utatupigia kwenye namba hizo, tutapokea na kukuhudumia kwa jina la Yesu Kristo. Mtu wa Mungu, maombi haya hatutayaomba mara moja, tutayarudia tena kuomba kwenye magrupu yetu ya WhatsApp, tutayarudia tena. Mtu wa Mungu, omba mpaka uone urejesho, omba mpaka uone umekuwa. Neno la Mungu linasema Hezekia aliomba sana, akalia sana, ndiyo akaona urejesho kwenye maisha yake. Nami natamka urejesho kwenye malango yako, nami natamka urejesho kwenye familia yako. Amen. Nami natamka urejesho kwenye uzao wako. Amen. Nami natamka urejesho kwenye kazi yako. Amen. Nami natamka urejesho kwenye afya yako. Amen. Chochote ulichoibiwa na shetani, natamka kinarejeshwa sasa. Natamka Baba akakurudishe mahali popote ambacho shetani amekuweka mateka kwa jina la Yesu Kristo. Amen. Ni mwema sana, ni mwema.